miaka kama bibi yako aliwacha class 8 na wewe uliwacha class 4 nitachukua ine yako naongeza na 8 ya bibi yako hiyo ni 10 na ngapi 12 alafu unapatia nini certificate ya form 4 sasa mwenye aliwacha class 4 atachukua photocopy alafu mwenye aliwacha class 8 anachukua original na niko na hakika 2044 naenda kuchukua kidia Kasongo yeye Mumbali nanga Kasongo mbona we Songa libala Ubo yeye Kasongo mbona we Mbona we Mumbali nanga Songa Sasa mbona unashika huyo mama hivyo? Hata kama ni polisi si wali. Mbona unashika huyo mama hivyo? Mbona pale? Wewe mwachilie bana, yose ni mama mwachilie. Hapa hii ni flow gani? 1 2 guy mbele ya watoto wake. My goodness, ona ona. Unajua hizi ndio vitu sheria ikubali hizi vitu. Hapa hii ni flow gani? Hebu hesabu. 1 2 3. Ayaya ona ona. Ayaya wanamfinyia sasa. Wanamshika, wamemfinya kwa ukuta. Ona. Hizi ndio vitu sheria. Uniambie hii ni sheria gani? Sio hii ni sheria gani? Hii ni Kenya gani tunaishi? Ndio hii hapa. Ona. My goodness, mbele ya watoto, mbele ya watoto hapa. Ona hapa kwa nini? Hai. Amuoni? Eh. Kwa nini shida macho kwa nini? Kila mtu anaona. Unaona? Wanashika huyo mama. Mama, wanashika huyo mama mbele ya watoto wake na wajitambulishi. Mbona wewe simjitambulisha wewe ni mama tu. Mjitambulishe. Kwani mfanya makosa gani? Si wewe mfanya makosa gani? Naona? Ona? Ala la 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 la. Nani mama? Nani mama? Mbele ya watoto. Mbele ya watoto, si wewe? My goodness, unaona? Eh, hawa wameona. Ayaya. Unajua acha nikwambie hii ni sheria gani inakubalisha mtu kufanya kitu kama hii. Si ajitambulishe kama ni polisi. Umeona? Unaona si ndio? Wewe huyu ameona. Ona, surely. Mbele ya watoto na wanaangalia vile watoto wanalia. Ameshika mtoto sasa, ameshika mtoto. Polisi pia wanashika watoto. Polisi wanashika watoto jamani. Kwani acha amefanya nini? Watoto wewe, watoto wamfanya nini? Sisi ni wananchi, sisi ni wananchi na tunaona. Hiyo kitu mnafanya tunaona. Mbona mnashika watoto? Mbe, wanashika, wameanza kushika mama. Sasa wanashika mtoto. Sisi waone. Hata mimi kusema kweli sioni. Hata mimi sijaona kusema kweli.